Viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania kutoka makao makuu leo hii wamekabidhi mahitaji mbalimbali kwa waathirika wa mafuriko hapa wilayani Hanang. Tunaona zaidi ya mahitaji yenye thamani ya zaidi ya takribani milioni 50 yamekabidhiwa, na mkuu wa wilaya basi ameweza kupokea mahitaji hayo kwa niaba ya serikali ya wilayani hapa Hanang. Na mahitaji hayo basi yatakwenda kuwafikia waathirika ambao kwa sasa hawako tena katika makambi. Wako katika nyumba za jamaa na marafiki ambazo ziko katika ngazi za kata. Kwa hiyo mahitaji haya muhimu basi yatakwenda kugawiwa katika maeneo hayo kulingana na kata zao. Kutokana na maafa ya mafuriko, matope yaliyotokea huku wilayani Hanang, Jumuiya ya Kikristo Tanzania ilipokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa. Hivyo inaungana na serikali pamoja na wadau wengine kutoa pole nyingi kwa wenzetu waliopatwa na janga hili. Tunafahamu jinsi gani ndugu zetu wamepoteza maisha, lakini wengine pia kupoteza mali, uwezo kupata kipato, makazi na miundo mbinu ya kijamii. Sisi kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania tumeona umuhimu wa kujumuika na serikali yetu na wadau wengine kutoa misaada mbalimbali kwa ndugu zetu hawa waliopatwa na maafa. Tunatoa pole nyingi tena sana, lakini pamoja na pole hizi tumeleta misaada kidogo kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu hawa. Kutokana na muundo wa CCT, tumeweza kuyashirikisha makanisa yetu na vyama vishiriki katika ngazi ya taifa na mikoa, pia na wafanyakazi wa CCT makao makuu. Katika jambo hili, mikoa ya CCT ilishirikishwa na kuweza kutoa michango kama ifuatavyo. CCT Njombe wametoa fedha, mavazi, chakula, mahindi na maharage na bati. CCT Singida wametoa fedha, mavazi na godoro. Interfaith wanawake Dodoma wametoa mavazi, sabuni za usafi, viatu na vyombo vya nyumbani. CCT Arusha wametoa vifaa vya ujenzi, simenti na nguo. CCT Shinyanga wametoa mavazi. Watu mbalimbali wa Dodoma wametoa mavazi na vyombo vya nyumbani. Pamoja na hao, kuna wanachama wa CCT waliotoa vitu mbalimbali ambavyo tayari vimewasilishwa. Wanachama hao ni kama ifuatavyo: Kanisa la Mungu la Tanzania, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Kanisa la Mennonite Tanzania, Kanisa Anglikana Tanzania, Kanisa la Kilutheri Dayosisi ya Mbulu, Kanisa la Mennonite Tanzania kipekee Dayosisi ya Pwani na Here's Life, Kanisa la Moravian kipekee Dayosisi ya Pwani na Here's Life Tanzania Mission au Africa Mission. Kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakabidhi vifaa na bidhaa zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50. Pamoja na nguo na vifaa na vyakula ndani ya nyumba na vifaa vya usafi na vyakula. Pamoja na vitu hivyo ambavyo vimetolewa, hivi ambavyo tunavikabidhi leo, CCT inatarajia kuendelea kufanya kazi na halmashauri ya wilaya Hanang na wilaya yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kipindi cha takribani mwaka mmoja. Hii ikiwa ni utekelezaji wa mradi unaolenga kusaidia kurejesha nguvu ya jamii, ikiwemo kuongezea uwezo wa kuanzisha na kuendesha shughuli za kuwapa na kuongezea kipato ili kuimarisha kiuchumi waweze kujitegemea. Pili ni kuwapa ndugu zetu kutoka familia au kaya zilizoathirika usaidizi wa kisaikolojia kupitia viongozi wa dini. Kwa vile mratibu wa mradi huu yupo, ataeleza kwa kina malengo na namna mradi huu utakavyotekelezwa ili uweze kuzindua rasmi leo. Jumuiya ya Kikristo Tanzania inaendelea kuwatia moyo waathirika
wote kutokana na kutokata tamaa na kuendelea kumtegemea Mungu siku zote. Tunaahidi kuendelea kushirikiana na serikali yetu na kuwahudumia na kuwaombea pia. Mwisho, tunatoa shukrani nyingi kwa serikali na kwa watu binafsi na taasisi mbalimbali zinazoendelea kujitoa kwa ajili ya kundi hili lililoathirika. Aidha, jumuiya inaendelea kutoa wito kwa watu na taasisi binafsi kufanya matukio yenye kukabiliana na matukio kama haya, kujitoa kwa athari kubwa kwa jamii katika nchi yetu, kwani ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hanang, kwa uwakilishi wa mkuu wa mkoa, sisi viongozi wa CCT Tanzania tuliowakilisha wanachama wetu wote, tunawatakieni wewe na uongozi wote wa Hanang uaminifu, uadilifu kwa mali na vifaa vyote tunavyokabidhi leo na vilivyokabidhiwa kabla. Tunajua katikati ya msafara wa mamba kenge wanaingia, na katikati ya janga hili hata wasio waathirika basi hujipatia. Tunaomba vifaa hivi vyote muweke ulinzi thabiti na uaminifu na hofu ya Mungu iwatawale. Na kwa hiyo kuwepo kwetu hapa ni sehemu mojawapo ya kuomba kuzindua huduma ya Act Appeal kama ilivyokwisha kutajwa, ambayo itakwenda kwa mwaka mzima katika maeneo makubwa matatu kwenye eneo la Woshi na utoaji wa msaada wa kisaikolojia, psychosocial, lakini pamoja na livelihood, kwamba wenzetu pia wajengewe uwezo katika eneo la uchumi, kujiongezea kipato, waweze kukabiliana na changamoto zilizowapata. Kwa hiyo na wanachama wa Act Alliance ni pamoja na KKKT mwenyekiti, Jumuiya ya Kristo Tanzania ndiye mwenyeji, lakini Tanganyika Christian Refugee Service, tunapoendelea sisi hapa Hanang wenzetu wanakwenda maeneo mengine, wilaya zikumbwa na mafuriko kama Mleba, Ukoba pamoja na Sengerema, na ni mwaka uliopita tulimaliza pia kutoa misaada ya kibinadamu katika wilaya ya Mwanga ambako walikumbwa na ukame. Kwa hiyo hizi ndizo shughuli zetu, na kwa njia hiyo basi unatuzindulia huduma hii itakayoendelea kwa mwaka mmoja katika wilaya yako. Na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila anapotokea majanga tunapata taarifa kutoka serikalini katika ofisi ya waziri mkuu inayohusika na majanga, na kwa njia hiyo pia tumepita hapa na tutafanya pia uhakiki wa taarifa mbalimbali ili tuweze kuangalia ukubwa wa tatizo na kuangalia tunawezaje kuendelea kutoa huduma hii katika mwaka mmoja. Tunakushukuru pia kwa ushirikiano wako, na tunaomba Mungu aendelee kuwafariji waliopatwa na janga hili, na ndio uwepo wetu kama kanisa tuwafikie watu wa Mungu katika uhitaji na niagizo tulilopewa. Mmetoka maeneo mbalimbali. Kwanza tendo hilo tu la kusafiri, hii mizigo mlikuwa mna uwezo, natambua hapa pia wilayani tuna CCT katika wilaya yetu. Mlikuwa mna uwezo wa kuwatumia wao mkasema wakabidhi. Lakini mkaona hapana, ngoje tukanyage ardhi hana, tukaweze kutoa pole, tuweze kuona uhalisia. Kwa sababu kweli tunawashukuruni sana kwa matendo haya makubwa mlioyafanya ya ibada. Lakini pia mmeleta vifaa vya ujenzi. Kama tunavyojua Mheshimiwa Rais kwa upendo wake, kwa huruma yake, ameamua kuwajengea wananchi wale ambao wamekumbwa na hii changamoto ya maporomoko, ambao nyumba zilipotea kabisa. Nyumba zinatarajiwa kujenga pale kijiji cha Gidagamont, kitongoji cha Walet, kata ya Mogitu. Kila kitu kimekamilika na ujenzi huo unatarajiwa kuanza hivi karibuni, na hata wajenzi tayari wameshafika katika wilaya yetu, wako kwenye hatua za kuanza maandalizi. Kwa simenti mlioileta hii, mmekuja kupanda mbegu katika zile nyumba ambazo Mheshimiwa Rais anajenga. Manake moja ya matilio utakazokuwa zimetumika ni pamoja na hii simenti ambayo mmeleta leo CCT. Kama unavyoweza kusikia utaratibu unaendelea, na mara baada ya kukabidhi mahitaji haya, basi viongozi wetu wa dini watakwenda kwenye yale maeneo ambayo yalikumbwa na zile athari za mafuriko, kwenda kujionea hali ilivyo mpaka sasa, na nini ambacho kinaendelea katika maeneo hayo. Kama unavyoweza kujionea, ni baadhi ya watumishi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania ambao mara baada ya kukabidhi misaada na mahitaji muhimu kwa uongozi wa serikali ya wilaya ya Hanang wamekuja kujionea namna ambavyo mafuriko yaliathiri eneo hili, ambapo tumeambiwa ya kwamba eneo hili lote kulikuwa kuna makazi ya watu, lakini sasa kumebaki kweupe. Kwa watumishi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania wamekuja wamejionea hali ilivyo. Mimi ni David Anderson Madimilo,
kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania.